Daktari akasema kile unahitaji tu sasa ni muujiza. And he was just being saved. Na yeye alikuwa tu ameokoka. So he left the hospital, he left the medication. Kwa hivyo akaacha, akatoka hospitali, akaacha nile madawa yao. And he was starting to pray in tongues. Na akaanza sasa kujiombea kwa Mungu. Kila wakati. Akiamini Mungu anaweza kufanya. You know those newborn Christians? Unajua Wakristo wapya? Just saved once, you know. Well, you're everything. Hey, are you being there?